majira. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee sana nadhani nitumie wasaa huu kuahidi kwa wajumbe wa TAHLISO, kuahidi kwa wageni waalikwa ambao ni wadau wakubwa wa vyuo na vyuo vikuu na taasisi yetu hii, kwamba kama vile ambavyo taasisi hii imeendelea kukabidhiwa ikiwa salama, ikiwa na afya njema, ikiwa inanawili, na sisi tuna imani kubwa kwamba kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu mwakani majira kama haya tutakabidhi taasisi hii ikiwa na afya njema zaidi ya sasa. Baada ya kusema hayo, ninaomba mtupe ushirikiano wa kila aina. Sisi ni wanafunzi wenzenu. Sisi ni wanafunzi wenzenu madarasani, na wanafunzi wenzenu pia katika safari ya uongozi. Na katika eji hii ama katika zama hizo zilizokuwepo sisi, ndio zama za kukumbushana, ndio zama za kuonyana, ndio zama za kuombeana. Unapohisi tunateleza kwa namna moja ama namna nyingine, usione haya wala hofu kutufuata katika namna iliyo bora na busara, tukarekebishana. Lakini nani pale ambapo tutahisi kwa namna moja ama nyingine tunatoka nje ya mstari, tunawaahidi hatutokuwa wanafiki, tutawaeleza ukweli ili kusudi tuwe na taasisi ambayo tutakuwa kitu kimoja katika nyakati za raha na nyakati za shida. Kwa hiyo mwisho kabisa, nimepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhusu swala la katiba ya TAHLISO. Ninaahidi kwa viongozi ama safu mlionipatia, ninaamini jambo hili tutalifanikisha kwa haraka sana kwa maslahi mapana taasisi yetu, ili kusudi katiba yetu tuanze kuifuata, kuiheshimu na kutekeleza majukumu yetu chini ya misingi ya katiba ambayo ninyi wajumbe mlitengeneza kwa kushirikisha wadau ambao ni wanavyuo tunaoongoza. Basi sisi hatuna budi kuichukua katiba hiyo ikawa ndio dira na ramani ya uongozi wetu 2025-2026. Mwisho kabisa, nimuombe Mwenyezi Mungu atujalie heri na neema nyingi. 2025 ni mwaka ambao una mambo mengi, lakini msiwe na shaka na sisi. Tutakuwa macho kweli kweli kuhakikisha utulivu, amani katika vyuo na vyuo vikuu unakuwa kipaumbele chetu. Tutavuka 25 salama. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kawaambie walezi wetu, wazazi wetu, haswa mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, sehemu ya vyuo na vyuo vikuu imepata vijana makini, vijana ambao wanaeleweka na wenzao, na sisi tunaelewa wenzetu. Kwa 2025 tutavuka salama sana.